guys, welcome back to my YouTube channel, Annabelle Gloria. So Annabelle Gloria is a channel where you experience good vibes. And so guys, today, leo ni ile siku ya prank. I'm going to prank some people. And before I go on to that, kama wewe ni newcomer, please subscribe to my YouTube channel. Don't forget to comment, like and share. So today, I'm going to prank my friends. Niliwaambia nitawabuy a gift and so sahi nataka kwenda kwa supermarket. I take the gift. After nimechukua gift yenyewe ni wrap. They don't know what the gift is. Mimi sijawaambia gift ni gani na hao pia hawajui gift ni gani. So what I'm going to do, I'm going to niliwauliza jana mkiangalia kwa nyumba yenu naweza buy nini yenye wengine wanasema saa, wengine microwave, wengine watch, wengine bla bla bla. So issues zimekuwa mobs sana, hawajui nitawabuy nini. So I'm going to go to the supermarket, buy the gift, warap, alafu wanipatie. I don't want to tell you the, what the gift is. Niwapeleke, and then after checking to them, niwaulize kama wanajua ni gift gani ga. Guy, ni prank. Mi hata sijui niko confused. I don't know what I'm talking. I don't know what I'm saying. What I'm trying to tuone. But the plan is that I'm taking them the gift. Mi mwenye najua kitu wenye nenda kununua. Na ni kitu ya ufala. Jujena nienda kwa nyumba kumifusu kupata. Alafu tena hiyo nyumba, yani nataka watu wafurahi. Watu wamekuwa wagonjwa, wamekuwa wagonjwa, wengine ni wagonjwa. Yani tuko tu na machoro nini nini. So I want them to be happy. So I'm going to buy the gift and take it to them. I hope you both will enjoy it. And guys, before I do that, I want to tell you something. Nawapenda sana. Mungu awabariki. Twende. Let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? Can you tell me something? You look into my eyes and fell in love with me. Guys, niliona hii coffee maker ikanipendeza sana, 10,300. So I think let me just settle with this one. Let's do this. Hi guys, welcome back. Nimetoka supermarket and I bought what I had to buy. Yeah, nimetoka huko, nimebuy kitu nilikuwa nimesema naenda kununua, and so I'm going home. As you can see, niko kwa TikTok. I'm just going home, nenda, as in not to my home place, nenda your place, ama demu kwa palace, naitanga palace, nenda palace. So,
I know they are not there because both of them are working. Najua Mili ni manager, Noli ni CEO. Another one ni engineer. And then we have one that policeman. Police lady, police woman, me I don't know. So that police is the one who is at the house right now. Naenda kupata kwa nyumba. And Jamie imefunguliwa, so bear with the situation. So then I have the engineer with me. Corrupt already. And I don't want to tell you what the gift is. Goretti, yeah. You're there. So guys, nilifika kwa nyumba, nikakaa, tukaboeka. We said let us go out, we buy samaki, tukuje tukule before these guys come. Wakitoka job wote wapate tumesha pika. So enjoy my trip. Hi guys. Tumeanza video bila plan. Guys, tumeleta udema hapa. Tukue samaki. Kwa soka ya samaki. Tukue samaki. Junajua nimewabaya kikubwa nenda watalia, so nataka wakule wa shibe. Before waanze kumia watapata mba tukwe sawa. Kama ni aji wa kweli. Na expect me your gift. I'm like hata ni kubwa kwa wenzangu wa kweli. I'm impatient. Sasa itapiti tu nimetulia. Wacha nitulia tu nitaiona. So guys, the reception here is overwhelming. Ukikuja unapatiwa fish. Uanze kwanza ndio ujue utanunua ama hautanunua. So if you want fish, please come here. Na utabambi. I've got a lot of share. Maybe kuna lot of share. Shall we have it? Acha kuna kidogo hivyo. Hii ni mzungu kwa. My friend, akunanga display kwa food. Unatandika, kutandika. Najimwagia mwanga. Oh, light me up with a bright smile on now. I won't get lost now. To the moonlight, I see you. Are real right now. You look into my eyes and found love in me. Then nothing got it feel like a sweet night. Now I'm waiting for you. But don't hurry, I'll slowly. Oh yeah. The moon is around us. You look into my eyes. Hi, God. Tumefika kwa nyumba, tumefanya shopping. Tumerudi, so what we want to do, we want to cook, eat, and then we unwrap the gift.
Before that, I want to introduce to you my Swahiba. My one and only love. The friend in need is a friend indeed. The one and only Swahiba. Introducing... Hi mama. Hi. Umeshindaje? Umeshinda kwa spirit. Wewe ndio ukoonekana kwa video yetu ya tukienda prayers. But kesho nitakuwa. Utaonekana. Kesho utaonekana. Sasa umeshinda kwa? Umeshinda kwa. So leo tuko na gifts, niliwaambia nitawabaya gifts. So ebu umshindange mki guess gani. Yeah, can't wait to see the gift. Ndio. Sawa sawa, acha tupike tukule tumwaletea samaki. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. And today guys, I have beautiful ladies in the house. Yeah. Hi guys. Habari zenu? Watu mekuaje? Tumewangojea bana, yani tangu saa hii saa 4 tumewangojea, yani surprise na poa. So guys, as I was saying, nilikuwa nimeambia hawa nitawabaia gift. Na nikawambia, nijana, nilikuwa nimeambia nimeangalia kwa hii nyumba, niwana kuna kitu hakuna. So I wanted to buy a gift and surprise them. Are you ready for the gift? Yes! So, before I bring the gift, mi nataka kila mtu wa guess. Na ule mse atapata ni gift gani nimebuy, nitampatia tao. Chako hili? Walai tena. I swear, tao. Ni watch. Mi ni unuko megezi yonana. Well, wakati uya li guess watch. Majana ni watch. Aha, mtu mwingine. But you madam police will be the last one to guess. Wewe unaweza pata juu unaona vile imerapiwa. So, hebu tuanze na madam CEO. Akimi wacha niwaambie by the way kwanza. Mimi napenda nikiwaita na majina zangu za job. So, if you don't mind. So, madam CEO, tuanze na wewe. What do you think? Have anything poa mama? Mkufiti. Kwa kavunja. So, sawa, wacha tuone kama itakuwa glasses.
Madam Manager, before you go and cook, Madam Manager anatupikia. Amechubalia on charani. Madam CEO natuambia nini? I don't have much to say. It is okay, this is our channel. I don't have much to say. This is Ontario. I'm the manager of this place. And today being Monday, we always put on white, black. On Wednesday, black, blue. And Saturday too, we put on black, blue. Please, please, please give us a visit. We give you a treat. The you say it's the executive baba. Executive baba. Where our clients matters most. Your happiness is our happiness. Yeah. Guy, Madam Sylvia, iyo mini to fame bado uja guess. Hapo nafikiria ni t-shirt. Nimewa brand ya t-shirt. Hawezi kuwa amebrand ya t-shirt. Yeah, now I guess it's just same one. So, bila amejaribu akasema glasses. Anyway, if you look around, you don't have the glasses. Another thing, I can choose maybe a blender, something like that. Because we also don't have a blender. Unaona vitu mingi aziko. Guy, who dem ame blend juice sai? Guys, by the sea wong, who dem could ame blend juice mob? Oh, hey, just for you guys. Imagine, surprise. Yes, we didn't borrow the blender. It's our blender. Yes, it seems you ni visitor. Eh, ni kama ajui nyumba. Ajui tu na blender. We have the blender. Yes. So me, I kept it, but I don't know what it is. Oh, I can guess their glasses. The way it was wrapped, my dear. Please go and bring the gift. Tao! Hey! Nani, ukifika kwa mlango waambie wafunge macho. Sitaki waione. Happy birthday to me. Birthday. Birthday ya nani? Is it my birthday? Eh?
birthday zimepita yangu ilipita yako ikapita kila mtu imepita na yangu bado yangu bado by the guy by the way birthday lodi wacha niwaambie tarehe unajua tarehe close your eyes tarehe 30 Aya, wase close ya. Happy today. Aki ya Mungu nimefungua tu. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Close your eyes. Imagine hiyo thao imeenda to you. Wewe. Happy mimi. Wewe swaiba. Happy mimi. Swaiba close your eyes. Swaiba close your eyes. Mili close your eyes. I'm close your eyes. You too close your eyes. No, me I'm not closing. I know this. I'm seeing you there in the camera. So madam police, madam police, can you open your eyes? Aya. Open. One, two, three, surprise! Surprise! Look at this. Look at this bambula. Sasa, in your gift, one of them is Shana. So I'm giving you each 1 second. Sema tu kitu yenye unadhani. Just say it. Say it. One, kila mtu 1 minute. 1 second. Tuanzie hapa. Home bank. Moja. Gaimia. Kidogo ni chome. Kidogo ni chome. Guys, I'm taking a guess. What? Si ulete ni bebe ni? Guess. Aya, sawa. Shika. Ito asipita da. Hey, Annabelle. Hey, Annabelle, I'm bad. Annabelle, that's open. This is on. Ona vila nangalia what? Me wacha niwaambie. Caution, caution, caution. Me, by the way, muki open your gift. Muki pata ni kitu wenye amu expect. Mutu asinipige. Muki pata ni kitu wenye amu taki. Munipatia niende na yoku wangu. Number 3. Wacha niwaambie. Na niki mukisha open your gift. Muniambia, ni explain kwa nini ni nyo yoku. Sawa. Ni open? Yes. Ni open? Yes. Open. I'm opening the gift. Yes, open. Open. Yeah, well. Yeah. Kwani mnangoja aje kuona hii kitu na nikikatasi open. Ndio. Sasa wewe uko kule kuna. Nikiwa karibu kumaliza mtafunga macho. Ona huyu mama, unajisifika nini? Unajisifika nini? Haiko. Imagine, imagine ya umbrella. No, it's not. No. Umbrella. Ngoja hapa. Unataka kwa hiyo box zinyewe. Open. Sasa unaona hii air freshener ni nusu.
hii ni nusu hadi ilienda kuombwa kwa jirani. Annabel no. Mimi si mtu mjinga nienda kwa nini? In fact hebu msikie vile inanuka. Manze, so mimi nikaona ninunulie mbogi ya freshener and that's it. Unakuwa serious? Nende kesa price. Hey, what? Yalua gharama. Sasa mimi ningefanya nini? Makofi kwangu. Lakini simbesikia vitu zenye tuna oh, mara kijiko, oh, mara glass, mara Microwave, and then I hope you've enjoyed the video and nilikuwa naomba mfinye hiyo bell msikie inalia tereng ting. Yes, subscribe. Thank you so hivyo ushaambia watu washa subscribe, bye. Hebu mama ambia watu kwa vlog bye, good night. Bye, good night. Wewe mwenye unatupikia ugali si uongee. Annabel, thank you. You are just a darling. Mwah. Thank you. By the way, the surprise was nice. Yeah. Hey, ina Nokia. Hey, inaitwa. Inaishwa. Sawa, guys. Good night.